lakini mnataka kuona wale tuko pamoja nao. Hebu kwanza manipe wiper. Asanteni. Tuko na kijana Mutula Junior. Tuko na kijana Daniel Manzo. Tuko na Robert Mbui, Organizing Secretary Mujumba Kadhiani. Tuko na Bwana Mwadhi Mujumbe Makasi South. Na tuko na Bwana Kala kutoka Chief Administrative Secretary. Na tuko na Bwana Evia Ngoma hapo karibu na yeye. Alafu tuko na Bindu hapo pale Stefano. Niliona Mama Susa Kiambu. Ako wapi? Tuko na Mama Rose Museo. Asante sana. Na tuko Kwani Mailu. Kwani Mama hatari huyo. Ya huyu. Kwani alafu hapo Kibosi West. Umepata dawa ya wanaume wawili. Yes. Hawa wanaume wawili wamesumbua ya kutosha. Dawa imepatikana kwa Mheshimiwa Kwani. Kwani. Wangapi atampigia huyo mama kura kwa sababu yeye na mtamuona kwa sababu usiku umeingia. Alafu tuko na Gavana Mike Mbuvi Sonko. Sonko he! Sonko he! Makendo he! Makendo mpo! Asanteni. Nimekwenda kuwa wazee wa Gavana Sonko. Kwa sababu usiku umeingia.